nothing. Sasa kuna kitu inanitumbuanga sana mtu wangu. Nini hiyo? Ai, mimi kuku inatubebangu pala. Eh? Kuna vile kuku inatubeba usipala. Ukiona kuku ikifanya hivi, sasa tu mtu uomba. Ukiona kuku ikifuatwa na njogo. Inakimbianga dakika ngapi? Nakimbianga dakika ngapi? Ai, ndagi sana. Sekunde kama 2 3. Sekunde 3 hivi kuku imetulia chini, si ndio? Njogo iko. Lakini wacha waseme sasa hii kuku mfuate mchinje. Kuku inakimbia wanao mnafuata kuku inaruka juu ya mti juu ya mabati juu. Sasa mimi naona kuku na tubebangu bana kata kidogo. Wow, sawa. Kata. No, unajua ni kwa nini? Mm. Unajua jogo inakwaga ndio kupea kuku utamu. Oh! Ndio maana kuku inakimbia kidogo hivi kanakaa chini hivi. Na wewe? Unataka kuua. Kufanya mboga. Kifo. Hata kati ya kifo na utamu utaendea gani? Ndio maana kuku inakimbianga sana kwa jogo. Si ndio hiyo sasa? Kuku zinanisumbuanga sana. Sasa kati ya kifo na utamu utaendea gani? Utamu. Kunywa kidogo, kunywa kidogo tu. Kwa hiyo kitu ni tamu. Utamu kama ile kuku na kaanga chini. Sasa ngoja kidogo. Unajua ukiona utamu? Na mtu utakimbia utamu, utamu sana hivi. Utakimbia, si utakimbia. Kumbe ndio mali na kimbianga. Sasa kuku unafuata kuku wanawa. Ukiona kuku jogo. Sekunde moja kametulia. Ushaiona kiwete akiona kifo. Anaonanga wapi? Akiona kifo kiwete. Ah wewe bwana hii yako ni ajabu. Hii yako ni ajabu. Kiwete nakimbiaga na ana miku. Lakini wewe unaonaje kuhusu